baraza lato tunahia hapa siku ya leo ya Jumamosi tulivu ya tarehe ni 16 ndani ya mwezi wa 6 tukiwa kulihua hapa huu mwaka wa 2018. Lakini kwa siku ya leo nimekuja na baadhi ya mambo yaliyotokea katika uzinduzi ule kwa siku ile ya Jumamosi, kwa sababu tulimwahi mtazamaji kutoka hapa tutaelekea katika viwanja vya CCM. Makubwa zaidi yaliyotokea pale ni waziri mkuu mheshimiwa Kassim Majaliwa aliweza kusema kwamba hali ya ushiriki wa michezo kwa wanafunzi wa shule za msingi lakini pia na shule za sekondari si nzuri kabisa. Inaonekana kwamba Kakachazi hatushiriki vizuri katika michezo. Kiupande wangu kaka Gabriel, niseme watu wengine usema kweli washiriki, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi wanakataza wanao kwenda kushiriki katika michezo. Labda ningependa uendelee tufahamu ni kipi ambacho kinafanya ushiriki wa watoto hao usiwe mzuri. Kiukweli kwa kufuatilia sikuweza kupata nini ambacho kilisababisha zaidi ushiriki huu usiwe mzuri, lakini pia baadhi ya wachezaji wameweza kusema kwamba kinachosababisha ushiriki wa wanafunzi katika michezo usiwe nzuri ni kutokana na wazazi, kama jinsi ulivyosema. Wazazi wanakuwa ni kipingamizi kikubwa sana kwa watoto wao kwenda kushiriki katika michezo mbalimbali, wakizania watoto wao wanaweza kukaumia kupata matatizo mbalimbali. Kwa sababu Kakachazi, mimi mwenyewe niliwahi kushiriki omitashumita wakati huo nikiwa shule ya msingi, niliwahi kushiriki omitashumita lakini niliwahi kuumizwa. Nilikuwa na daka namba 1, nilikuwa golikipa. Kwa niliwahi kuumizwa mkono wangu na mzazi wangu ambaye ni mama yangu alikasirika, hakutamani tena niendelee kushiriki katika michezo ya namna ile. Baadhi ya mambo yaliyotokea huko ni kati ya timu ya Dar es Salaam na timu ya Mwanza katika mchezo wa volleyball, ambapo timu ya Dar es Salaam iliweza kuwashinda timu ya Mwanza kwa seti 3 na iliwashinda timu ya Mwanza kwa seti 3 huku timu ya Mwanza ikiwa na seti 2. Kwa hiyo tukaona kwamba Dar es Salaam wakiibuka na ushindi. Pia Kakachazi, katika upande wa mpira wa miguu, timu ya Tanga iliweza kuipiga timu ya Mwanza kwa bao 2-1, ambapo bao hizo zote mbili ziliweza kufungwa wakati wa kipindi cha pili, na timu iliyotangulia kufunga ilitangulia timu ya Mwanza, na hivyo timu ya Tanga ikafuata kwa kuwafunga Mwanza, ikawazidi magoli, ikawa imefunga magoli mawili, na hivyo ikawa imemzidi timu ya Mwanza kwa goli moja, na timu ya Tanga ikaibuka mshindi katika mashindano ya UMISETA kwa upande wa mpira wa miguu. Na kwa habari nyingine Kakachazi, kiukweli habari hii inasikitisha kidogo, na habari hii sina uhakika nao sana, kwa sababu nimeipata kutoka kwa mmoja kati ya watazamaji wetu wa kipindi hichi cha baraza la watoto. Ameweza kuniambia kwamba katika maeneo ya Kirumba, mtaa mmoja unaojulikana kama Songa Mbili, kuna mtoto ambaye ameweza kutumbukia katika shimo la choo siku ya Jumatano. Aliweza kutumbukia katika shimo la choo na hivyo kumpelekea yeye kupoteza maisha. Kwa mtoto huyu inaonekana kwamba alikuwa anacheza na wenzake. Alipokuwa anacheza na wenzake, sasa akawa amerukia sehemu ile pale, kumbe shimo lilikuwa sio zuri na akaweza kutumbukia mli, na hivyo ikampelekea yeye kupoteza maisha, Kakachazi. Kwa hiyo hii hapa inaonyesha kwamba tumempoteza mmoja kati ya watoto ambao wangekuwa ni nguvu ya taifa, huenda wangekuwa madaktari mbeleni, wangeweza kuwa marais, na hivyo kwa yote tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetoa na yeye ndiye ametoa. Lakini kweli hiyo habari kaka Gabriel niweza kuisikia na mimi, nabidi niongee kwa machungu kwa sababu ni mtoto mdogo kabisa kaka Gabriel. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.